Itafanyika Isibania, PEFA Cathedral. Itafanyika Isibania, PEFA Cathedral. Habari njema ya injili kwa kina mama wote wa Isibania na maeneo jirani. Utakuwa wapi wiki ya 25 mwezi wa 4? Basi kanisa la PEFA Isibania Cathedral, chini ya mtumishi wa Mungu Bishop Daktari Peter Yoba, wanakaribisha kina mama wote kwenye conference, yani ladies conference, itakayoanza tarehe 25 mwezi wa 4 saa 4 mpaka saa 10 kuendelea mpaka Jumamosi. Na kwa mara ya kwanza mtumishi wa Mungu Reverend Virginia kutoka Nairobi ndiye atafundisha kina mama pamoja na Reverend Josephine Robi, bila kusahau director wa kina mama Alice Robi naye atakupo pia. Wewe jiandae kuhudhuria, maana lunch imeandaliwa na kanisa la PEFA Cathedral. Na siku ya mwisho ya seminar, yani tarehe 30 Jumapili hii, barabara zote zinaelekea PEFA Cathedral Isibania, chini ya mtumishi wa Mungu Bishop Daktari Peter Yoba. Kanisa lina eneo kubwa, kama uko na gari parking uko kubwa, ina uwezo wa kubeba watu zaidi ya 1000. Wote mnakaribishwa, usalama imeimarishwa. Ni kanisa la PEFA Cathedral, hatua chache kutoka Mzabibu Hotel, barabara ya kuelekea kianja. Wote mnakaribishwa ni Jumapili hii. Kwaya wataimba, waimbaji wataimba, huko mtumishi wa Mungu Bishop Peter Yoba na wageni wakitupatia neno. Usipange kukosa, na ukipata ujumbe huu ujulishe na mwingine. Akina mama wote jitokeze, twendeni, twendeni, usikubali kubaki.